kuna tofauti there's a difference ya kumkosea Mungu kwa dhambi going against God by sinning na kumkosea Mungu and go kanuni. Against God by principle kumkosea Mungu kwa dhambi once you sin before God kuna kuzuia kuingia mbinguni kabisa it stop you not give access to kwa God to heaven kumkosea Mungu as a person because you are sinning God as a person lakini kumkosea Mungu kama kanuni but if you ask yani kuzikosea kanuni za Mungu going against a principle of God zina kufikisha mahali ambapo it takes you to the place that unachelewesha maisha yako mwenyewe you delay your own life nakupenda. It's true I love you kweli niko na wewe it's true I'm with you kweli kabisa it's true completely lakini kwa sababu kuna kanuni hujazijua because there's a principle you don't know hauendi mahali popote you can't move anywhere maskini wanaweza kuingia mbinguni poor they can enter the heaven lakini duniani watakufa maskini but in the earth they'll die lakini si mpango wa Mungu wafe maskini it's not a plan for God to die walichokosea ni kanuni za Mungu what they're going against is a kwa hiyo wanabaki maskini kwa sababu wamemkosea Mungu kwenye upande wa kanuni they become poor because they went against on the God on the